Makiara nilia nadikia mohoro, aikaliesho ni mawete uni mwaka wakata datumubuge wa mwana ushio kareke biyuki, atulite merile udhodeki wa farafareo. Sisi tumeteseka ya kutosha, na ile kitu napaswa inatufanya tuteseke ni zile barabara ambazo tumeachiliwa na hawa viongozi wetu. Tumesema ya kwamba hii barabara ilianza kuomba kura 2007. Aikaria shio, no madhiete na habere na kuga, farafaleo ni hotometi ya ojori wa idoshi yao. Udurea ugosho giriliesha na nyige, kugire kamono, makihigura adhukuru, mudhenya waro ushio. Maziwa yetu hapa inabebwa na watu wa pikipiki. Ukiangalia watu wakati wanabeba maziwa kweli kweli wanateseka vilivyo. Kwa nini? The roads themselves are impassable. Hata wa mama wengine wamepoteza watoto wao hapo sababu, hiyo kona, ukipeleka mama maternity, akienda kigongesho mamawe anapoteza mtoto wake. Leu, aikaliashio ni moletia dhirikali ya county eo, imadhorekere farafaleo na jirajega. Hadu ini Hakameme TV, letole ya kwa negeshoki wanganga.